Huyu mama akakuja akaniletea mtoto akaniambia, "Huyu mtoto ni wa bwanako. Umchukue, umulishe, ujue venye mtafanya naye." Nikamuuliza mama fulani, "Si wewe ni rafiki yangu sana." Hebu tukae chini. Imagine hata sikuwa na vita. Kwanza hata wanaume walikuwa wanasema kumaanisha bishop huwa anatukulia mabibi zetu huku. Yeye huwa anakula huku mabibi zetu. Kwa hivyo ukienda kazi, hata kuna mama aliambiwa, "Hebu nikuulize, kila saa unaniambia unataka kwenda kwa bishop, unataka kwenda kwa bishop." Kumaanisha hata wewe kuna kitu na bishop. Tuko family, it is my belief that you're doing well. And thank you so much for choosing to watch us. Now, our guest today, Elizabeth, narrates to us how the man of her dreams and that of the church, in this case a bishop, turned from being that, a dream, to a nightmare in her life. Let's listen in. My name is Kingori Wangeshi. This is my story right here on Tuko. However, before we listen to Elizabeth's story, if you're feeling stuck in your career and you'd like to gain some digital skills and enhance it, then this is what you do. How do you get a start in digital marketing? You can start with this Tuko copywriting course. You learn creative writing techniques, social media copywriting, SEO, how to use AI tools effectively, attracting new clients, and more. Enroll now. Habari zenu, majina ni Elizabeth Wanjikumburo. Mimi ni mama wa 5 na ninaishi hapa Kayole. Huwa nafuliwa mama nguo ama kibarua ya kulima ikipatikana. Tumesema kuna watoto wangapi? 5. 5. Haya, leo tuko hapa kwa sababu ya story ya maisha yako. Ilianzaje? Mimi nilizaliwa saizi Nakuru. Na wazazi wangu wote wawili. Then babangu akapata kazi hapa Naivasha. Ndipo sasa akanunua shamba pale kunaitwa Gatamayo. Na tukahamia huko. Nikasomea shule inaitwa Kangari Primary. Hadi grade 8. Wakati nilimaliza shule, nikaanza na huko tu na vibarua. Kibarua ikanishinda, nikaanza kazi ya nyumbani, kazi ya maid. Nikafanya huko miaka 3, then nikarudi nyumbani, nikaanza kuuza tunguo. Na wazazi wangu walikuwa Wakorino. Pia so mimi nililelewa tu kanisa ya Wakorino. Tukiwa tu hapo kanisa ya Wakorino, kanisa yetu huu ilikuwa inaenda unaotoa. Unaambiwa huyu ni mzee wako, anaweza kukuoa. Wewe ukikubali unaoreka. Before uende kuolewa, haukuenda secondary school? Sikuenda, nilifika tu 8. Okay. Sasa nikaotoa bwana na nikaoreka. Wakati nilioleka sikuoleka harusi. Ile tu ya kuombewa kwa church, unashikanishwa. Then na sasa unaenda kwa bwana wako. Nilienda huko kwa bwana, tukaishi na yeye. Tuliishi mwaka mmoja ndivyo sasa nipate mimba. Wakati nilipata mimba, nikakaa nayo miezi 9 na nikajifungua mtoto wa kijana. Nilipojifungua mtoto wa kijana alifurahia sana na juu amepata baba yake na tukaendelea tu vizuri. Wakati hata hatakuwa na kitu, tulikuwa tunaishi kwa wazazi wake. Tukaendelea hivyo, maisha ikaanza kuwa mzuri. Tukaanza kulisha ng'ombe na mbuzi. Tukalisha ng'ombe 2, akaziuza, akapata faida kwa hizo ng'ombe, akanunua zingine. Tukaendelea tu maisha tu pole pole. Kama mnajijenga. Kama tunajijenga. Ndivyo sasa akaona haina haja sasa ya kukaa hapa. Wacha atafute pesa zingine aende akope, aongezee na hizi za nyateuza ng'ombe, tukanunua kashamba. Alienda kwa sako na akakopa pesa shilingi 200. Akakuja akauza hizo ng'ombe zingine, tukanunua kashamba na tukajenga kanyumba kadogo. Tukaendelea tu hivyo pole pole, nikapata sasa msichana. Mimba ya pili. Mtoto wa pili sasa. Mtoto wa pili, nikajifungua msichana. Na nikifungua huyo mtoto tulikuwa kanyumba kadogo sana, Kenya alikuwa tu na ya kujenga. Na nguvu ya kujenga. Na tukumbuke sasa analipa loan, kwa hivyo alikuwa amefinyika sana akilipa hiyo loan. Tukasaidiana tu, nikienda vibarua, yeye anaenda kazi kwenye alikuwa anaenda. Maisha ikakuwa sasa ngumu kabisa juu sasa loan imemkaria. Kazi anapata kibarua leo, kesho inakosekana. Na nikamvumilia tu. Tukaendelea. Sasa ndivyo akaambiwa na mzee mwingine, kuja kazi huko Kiambu, uone kama at least hiyo loan itaweza kulipa. Bwanangu akachukua miguu akaenda Kiambu akafanya kazi. Huko alifanya miaka 3. After kukuja sasa akawa amemaliza kulipa hiyo loan yake. Kaniambia sasa ninaonelea turudishe tu ng'ombe na tumbuzi at least sasa maisha ianze kugeuka. Nikamwambia sasa mimi nilikuwa ninaenda chama. Wacha niende hiyo chama juu niko karibu kukula, ilikuwa tu ya Meringo Road. Chenye nitapata na chenye uko nacho, tukuje tuunganishe tununue ng'ombe nyingine. At least tuweze sasa kuelimika na maisha.
Bwana wangu sasa tulifanya hivyo, tukachukua hizo pesa, tukanunua kang'ombe, akaniacha hapo na ng'ombe na akaendelea kazi zake. Sasa mimi ikakuwa maisha sasa ni kama juu niko na kitu ya kulisha, imekuwa rahisi. Ng'ombe yangu ikakaa, ikashika mimba na ikazaa. Nikaanza kuuza ile maziwa nikikuja kulisha watoto. Ile pesa ya maziwa nikamwambia kuna haja ya kukula hizi pesa zote. Tutakuwa tukikula 100 na 100 tuna save. Tukaendelea tu na hiyo maisha. Hii 100 yenye tulianza kusave ikafikia tena sasa niko karibu kula chama nyingine. Wakati nilikula nikamwambia juu nimepata sasa 13,000, hizi pesa tuanze kununua mabati ndivyo tujenge. Tukanunua mabati tukajenga karumu 2. Tukiwa tu hapo nikashika mimba ya 3. Ule kijana mwenye nilikwambia kwa grade 5. Na nikajifungua huyo mtoto. Bwana sasa ndivyo hiyo kazi iliisha, akarudi tena nyumbani. Tukakuja tukakaa hapo na alikuwa bado Mkurino, akaambiwa anaweza kuwa mzee wa kanisa. Alikaa mzee wa kanisa tu miezi 6. Akaambiwa kulingana sasa na mahubiri yake atakuwa pastor. Akakuwa tena pastor na akaombewa na wazee wa kanisa. Akaelimishwa akakuwa pastor. Tukakaa tu tukavumiliana, maisha ilikuwa ngumu juu nayo sasa hiyo uhubiri ilinifinyilia. Juu sasa juu yani mhubiri alikuwa anatoka, anaenda anaambia unafaa kwenda mahali fulani. Anaenda. Unajua huko kwenye ameenda si ati ameenda kutafuta. Akija jioni hana chakula. Sasa ilikuwa inabidi tu nimvumilie. Juu sasa amekuwa pastor, mimi nishughulike na mambo za chakula. Tukavumiliana tu hivyo. Tukiwa tu tumevumiliana akaambiwa sasa ameelimika, amekuwa bishop. Allah. Wakati alikuwa bishop, sasa ni kama maisha tena ikageuka. Venye ilikuwa ngumu, sasa akaambiwa uko na mshahara hapa kwa kanisa, utakuwa kulipa kiwango hii ya pesa. Na nikaona wenyewe sasa ni vizuri, venye tulikuwa mbeleni, sio hivyo. Sasa ni better. Sasa ni better kuliko venye sasa alikuwa pastor. Sasa nikwambia wakati ni kama alikuwa bishop, sasa hata ndio maisha tena iligeuka. Badala ilikuwa mzuri venye nilikuwa naona, ilikuwa mbaya. Juu sasa juu yeye ni bishop, akija sana kuja na nyama. Anataka apikiwe hiyo nyama. Yeye akule. Chakula zenye wewe ulikuwa umebakisha hapo, hata akula anataka watoto wakurange hizo. Sasa nilikuwa namuuliza, kwa nini unakuja kubadilika na wewe ni bishop? Unabadilika. Tueleze vizuri. Ameenda na huko. Sasa tuseme ni mkutano ama conference. Ama conference. Akija si atakuja na nyama. Anataka hiyo nyama apikiwe, akule. Yeye mwenyewe. Watoto wakula chakula zenye ulikuwa nazo. Sasa akaa ni kama amebadilika, ni kama zile pesa zishaanza kumbadilisha. Sasa nilikuwa namuuliza aje, kwa nini umekuwa bishop unataka kutenganisha watoto na wewe? Unataka chakula yako wewe mwenyewe yenye ni special. Watoto nitawafanya aje ama nitawaambia nini? Sasa iko inabidi nikiona yeye ameleta nyama na niko na mia zangu 2 natumana nyama. Ndivyo hata nikipika hata watoto watakulia hapo. Na unajua sasa juu wewe ni mke wa bishop, hutaki kutoa maneno nje. Unataka tu kumfichiria hata akikufanyia nini, unafichiria tu. Tukakaa hivyo sasa unajua sasa bishop anataka manguo mzuri, viatu mzuri, ndivyo hata akiwa kwa madhabahu anaonekana yeye ni mtu. Ikafika mahali wakafungua huduma. Sasa alikuwa ananunua manguo mzuri yake. Na ya bibi wa bishop. Hata mimi alikuwa ananibaia. But watoto hataki kuwabaia. Juu anataka yeye nikuwa mzuri. Na juu mimi sitaki aibu. Inabidi sasa na mimi nipange watoto wangu. Sasa mimi nikiwa bishop nionekane mzuri na bibi mzuri na watoto si wazuri, hawajavaa vizuri. Imagine itakuwa aje. Lakini ukimuuliza anataka tu magombano. Unajua sasa ameanza kujisikia akona pesa. Hataki kuonekana yeye ni mtu hivi. Sasa nilipitia mambo mangumu juu yeye ni bishop. Ninamvumilia tu. Akitaka kwenda safari, si utampakia kabaki kazuri. Manguo uweke nguo mzuri juu ameenda sasa madhabahu. Lazima avae vizuri. Na hizo nguo zikuwe mpaka zimepigwa pasi. Akipata rongi yake hivi imekunjana, ni makelele, nataka nionekane vibaya, sijui nini. Inabidi sasa umtayarishe akuwe mang'ara. Lakini wacha nikwambie hiyo maisha ya bishop unaona ati sasa watu walikuwa wanaona mimi nimekaa vizuri sana. Unapata mtu na huko nje yeye amekaa vibaya, sasa analeta maneno yake kwa bishop na kwa mke wa bishop. Unamsikiza, unaweka chai jikoni, unawawekea, unawasafi vizuri, but mtu na huko nje hizi jua venye unapitia, anaona wewe umekaa vizuri sana. Kuna wakati ambapo kuna mtu ama watu walileta issues zao kwako, zikawa zinafanana na zenu, lakini siwezi muambia, unamvumilia, unamuonyesha ndoa ni kuvumilia, Mungu atatenda.
hivyo. Yaani unajaribu tu kumuonyesha. Na wewe unapitia yale tu ameleta. But huwezi mwambia. Siri zako wewe mke wa bishop huwezi zitoa nje kwa washirika. Unazinyamazia tu. Wewe ni kuomba tu Mungu at least ageuze hii ndoa yako. Lakini mkipatikana pale hata kwa kanisa mwambie mama bishop simama usalimia watu ama uongeleshe watu. Wewe ni mzuri sana. Lakini kuna chenye unafikiria na uwezi tangazia watu. Tena hata uwezi enda waambia pastor ati ninapitia hii na hii na hii na bishop ni mkubwa kuliko pastor. Hata huyu pastor ataona huyu mama hata ajielewi. Mimi nilikaa tu hivyo na hizo mashida zangu. Ukimwambia usilipie mtoto shule anakuambia pesa zikipatikana nitalipa, lakini si ati amekosa pesa. Pesa ako nazo. Akipigwa tu simu ambaye unatakikana na kuru kiungano. Dakika hiyo pesa zitapatikana na aende. But za mtoto za shule ukimwambia mtoto atafukuzwa shule, wewe jaribu nitafanya watoto na usiniibisha. Watoto wakae shule. Nisimwaibisha lakini anipei pesa. Naona. Nikapitia na nikanyamaza tu. Sasa ilikuwa inafika mahali Wakorino huwa wanaenda kwa watu kuomba usiku. Wanaenda wanaimba mpaka huyo mtu anaamka, ilitoka kwa rahura. Akiamka mnaimba na yeye, mnaenda kwa mwingine. Hivyo. Yaani ni kama kuamsha mtu. Ni kama kuamsha mtu. Ikaendelea hivyo. Na sasa wakati wanaenda huko na yeye ndio bishop, watu wanamtii sana. Hakuna mtu mwenye alikuwa ametiwa kama huyo. Watu walikuwa naona ni mtu wa dhamana sana. Tukaendelea, sasa ndivyo nikapata mimba ya huyu mtoto wa 4. Wakati nilipata mimba sasa sikuwezana kuendaga hiyo makesha. Mimi nipumzike, yeye aende na washirika. Walikuwa tu wanaenda tu. Na mimi hata sina maneno. Juu sasa yeye ni mtu wa Mungu. Si wanaenda tu na washirika zao. Mimi nikabeba mimba yangu, nikajifungua mtoto, sina lolote. Namuona tu ni mtu wa kawaida na nilikuwa najua tu venye amegeuka, hizi ni pesa zinamfanya ageuke. Tukakaa na yeye vizuri. Nilikuwa namuuliza aje, na kwa nini unageuzwa na pesa? Kitu gani hili kufanya uone wewe sasa umefika sana? Unajua Mungu na yeye hushukisha watu. Ananiambia sasa unasema Mungu hushukisha watu, nini nimekufanya? Anambia hujanifanyia kitu lakini ninaona nikikwambia ufanye hivi haufanyi. Wewe unataka wewe mwenyewe uonekane wewe ni mzuri sana. But sasa watu wakijua tu venye unafanya kwa ndoa yako watasema nini? Nani atawaambia? Ataambiwa na nani? Tena utaenda usimamisha mtu mwambie mimi ni mbaya. Hakuna mwenye anajua mimi ni mbaya. Wewe ndio unasema mimi ni mbaya. But mimi ni mtu mzuri sana. Hata kwa sasa mimi ni mtu mzuri. Anambia sawa, haina shida lakini Mungu yeye mwenyewe huona. Nakumbuka kuna kesi ililetwa hapo. Bwana na ni Mkorino amepiga bibi yake. Hiyo maneno ilileta shida sana juu sasa bibi hataki kusikiza. Anataka yani amekuja sasa astaki bwana yake. Bwana yangu alitaka kuonyesha huyu bibi, huyu mzee wachana naye tutamuombea Mungu. Na tutachukua maombi, tutazidi kuomba mpaka ageuke. Nikafikiria na venye unasema ndivyo utaifanya. Enyewe utaomba na nyumba za yenyewe labda hata zitabadilika. Huyo bibi wakati sasa aliambiwa hivyo na wakaanza kuomba na wakaomba, hiyo ndoa ilibadilika. Sasa ilikuwa ni kama mfano kwa kanisa. Ati bishop aliombea nyumba fulani, walikuwa wanapigana sana, walikuwa hivi, lakini siku hizi hao watu ni wazuri sana. Kwake sasa unajua watu wajui. Wanaona tuko sawa. Baka nilikuwa naitwa tu kwa huduma. Bibi ya bishop, hebu akuje yeye ndiye ako na maombi, leo ndiye ako na ushirika. Hivyo, yani watu wanakutii, wanakuonyesha wewe ni mtu wa maana, but chenye unafinyika hata huwezi jua. Ukienda pale kwa mkutano unavaa sura nyingine ya furaha. Ya furaha, huwezi onyesha kila mtu ati kwako mlikuwa na magombano. Pia nilikuwa najua katika Biblia inasema usiende madhabahu ya Mungu ukiwa na makasiriko. So nilikuwa tu atakaa nimekasirika tu, napiga tu magoti, naomba Mungu wangu anisaidie tu nisiende pale kwa madhabahu, juu najua tu madhabahu iko na moto. Unaweza enda pale na makasiriko zako, ukirudi upatana na mambo zingine. Nilikuwa tu napenda tu kujizuia sana. Sitaki maneno mengi, sitaki makelele. Hata ilikuwa nafika mahali nikiona yeye ako na mambo zake, najifanya mimi ni mjinga. Inakuja tu namnyenyekea mbele zake, nampea chakula, nampelekea maji kwa bafu. Kila kitu namfanyia. Juu sitaki ifike mahali ati hii ndoa itaisha. Hiyo ndoa yangu nimeishi nayo ya kuvumilia mpaka ikafika extend sasa hata nimekuvumilia sana. Hata hiyo Mungu nilikuwa najiuliza kwa ni Mungu ninakuombaga lakini imefika hapa. Inafika tu mtu ukimwambia kitu anakuambia ufanye hivyo, sio unaniambia nifanye. Sina pesa, ufanye na nisihaibike. Yeye asihaibike. But sasa watu wakimuona nje wanasema nini? Bibi ya bishop, yeye ni mzuri sana, amewekwa vizuri sana.
Watoto wa bishop wafukuzagi shule. Wameishi vizuri. Juu yeye asiaibike. Ikafika mahali sasa tukaambiwa kuna nini ya pastor, kuna yani kutakuwa na huduma yake kwa kanisa. Kila mtu chenye yako nacho alete. Ukipata 500, ukipata 200, ukipata sabuni ziletwe. Wacha nikuambie. Watu walikuja kwa church, juu huwa wanamtii, walitoa pesa, walitoa kila kitu. Nikaletewa masabuni, maunga na nini na nini na nini. Wakati tulifika nyumbani na hizo vitu tulikuwa sherehe zake. Zile pesa zote nilikuwa nadhani yeye mwenyewe sasa ataniambia, hebu nikupe kiwango hii, angalau uangalie watoto. Ilibidi tu zenye nimeletewa maunga na nini hizo ndizo zangu. Lakini pesa ni zake. Nikamuuliza sasa, juu ulipewa pesa mingi, utafanyia nini? Si basi ufanye kitu mzuri yenye hata wao watakuja waseme, zile pesa tulipewa pesa, hata aligeuza maisha, alifanya hivi na hivi. Akaniambia hapana, niko na pesa zingine mahali nataka kuongezea ni buy gari. Akamwambia ni sawa, hata gari ni mzuri. But hii gari sitakuwa ikunywa mafuta, lakini watoto wako wanateseka huko. Bwanangu akabai gari. Alipobai gari, huyu kijana alikuwa karibu kutahiri. Nikamwambia sasa, yenyewe umefanya vizuri umeleta gari. Na huyu mtoto hana hata nyumba. Ameishi kwa mama yake. Atatairia wapi? Akaniambia nyumba itapatikana tu. Sasa shida ni nini na hiyo wakati itafika? Akamwambia ni sawa. Ijafika, lakini umejikue tu ukijua tumebakisha tu miezi kidogo wakati wake ufike. Tutamfanya nini? Situweza kujipanga mapema. Si hata heli ungejenga tu nyumba kidogo hapo. Angalau huyu mtoto atayasikia ako huru. Akaniambia wewe usijali. Sasa nikwambie, mimi nilienda tu kwa mashamba za yenyewe kulima tu. Nikiona pesa kidogo nakuja na nunua mabati. Pesa kidogo nanunua msumari. Mimi ndio nilijengea nyumba ya mtoto akiwa tu hapo. Lakini wakati ilijengwa, hiyo wakati sasa mtoto ndivyo aingie nyumba, watu wenye alikuja kupikia mtoto, nilikuwa tunasikia wakisema, wamama, Bishop amejaribu sana. Amefanya kazi nzuri. Unaona hata kuna mtoto mwingine atatahiri huko mbele yake. Juu sasa alimaliza 28 kuenda nyumba. Sasa mimi nilikuwa najiuliza tu kwa moyo, nyinyi mkijua tu hamwezi ongea. But juu mimi sitaki hii madhabahu ya Mungu ianguke, nataka tu isimame. Wacha tu nivumilie. Juu mimi sio kiwete. Nitavumilia tu, nitafanya mambo zangu. Yeye mwisho kusema Bishop. Na sijui sasa yeye jina yake ndio inatengenezeka, alikuwa analinga sana. Wakati sasa mtoto alikaa kwa nyumba siku 8. Hiyo siku ya kutoka, siku sasa wakurino ni wajae huko, waimbe, wafanye nini. Mtoto wangu alitolewa kwa nyumba, hata uweze sema ati ni mtoto, mama yake anakula shida. Alitolewa vizuri sana. Watu waliimba, wahubiri walikuwa huko. Ukimuona Bishop mwenyewe akiongea, uweze sema ni yeye, mtoto wake na ametoka kwa nyumba. Hiyo wakati nakumbuka vizuri sana alibai tu shati na slippers za kutoa mtoto na longi. Asiaibike akitetewa mtoto. Na wale wa vijana wa kulini walikuwa wanafikiria mtoto wakakuja. Akawaambia na wao manguo. Sasa tuliporudi sasa hospitali zikaishi nikamuuliza sasa umeng'ang'ana vizuri sana. Umetairisha mtoto, umemaliza kila kitu. Juu sasa wewe ni Bishop. Watu wote wameenda wakijua mtoto wa Bishop ametahiri. Sasa yuko tumetoka na secondary tutampeleka. Kaniambia hiyo wakati ikifika sasa usipoache mtoto apone. Kifika ataenda tu. Kaambia ni sawa ataenda, lakini usifanye mambo za aibu. Sasa itafika mahali hata mimi niachilie huyu mtoto nione venye utafanya. Kaniambia sasa umwachilie aje? Hebu jaribu venye utaweza na mimi chenye nitaweza mtoto asome. Mtoto asome. Kaambia na juu sasa wewe unalipo huko. Wewe uko kazi, mimi si uko kazi. Si wewe ufanye mambo zako, usirudi na mambo zako, hata heri uniambie mimi nitafutake chakula. But hizi mambo zingine za nje ujaribu kufanya at least hata watu wafafanuke wewe ni nani. Juu ikifika mahali hata mimi nitasikia uchungu na nitaenda kwa mkubwa wako. Nimuelezee hii maneno. Nilimwambia hivyo. Nitaenda huko na nitamwambia. Akasema nini? Akaniambia utaenda umwambie aje? Utaanza aje? Nikamwambia kwa nini nishindwe na kuanza? Nitaanzia usomeshaji watoto. Haukutairisha mtoto. Sasa mtoto anataka kwenda secondary, hakuna kitu unafanya. Lakini ndani atakuamini. Nani ataendeleza kukuamini sasa wewe? Mimi ukiniangalia hivi kwanza nilikuwa nanishikia kote hivi. Ukiniangalia hivi na hii suti yangu mimi naweza ambia mimi siwezi somesha mtoto. Sasa nikaona ni kama ignorance ndio unanifanyia. Juu unajua siwezi weka mtoto hapa kwa nyumba. But ni sawa tu. Lakini nilikuwa najiuliza kwa nini Mungu kanipe mtu na ukampe madhabahu, yeye ni Bishop, anifanyie hizo mambo zote niweze kuishi tu nikivumilia. Nikafika mahali nikaona hapana. Hebu niende niambie mzazi wangu. Nimuelezee hii maneno juu hata yeye ni Mkorino. Aniambie kweli kunaendaga hivi ama ni nini.
Juu unaweza ishi kuvumilia, mambo ikuje ijilete nyamaye. Nikaenda baka nyumbani. Baba yangu aliniambia, "Wewe ziko wewe." Ndio cia muthuri muhunjia ndikwenda. Lazima mambo za pastor, za bishop hataki. Na ni vibaya kuongelea mambo za bishop. Sasa nikamwambia ni vibaya kuongelea, lakini nifinyike. Sasa hapo nilimuuliza swali. Ama ndivyo nilivyotewa niishi hapa na mashida, lakini nisikuje kusema hata kwenu. Kwani nyinyi mnakaaga hivi? Akaniambia hataki hiyo maneno na hataki wewe rudi kwako. Naambia ni sawa tu nitarudi. Mimi nikarudi. Tukaendelea kukaa. Tukakaa na hizo tu mashida. Habadiliki. Ikafika sasa mtoto niende secondary. Nikamwambia fanya hivi, si utafute venye mtoto ataenda. Mtoto wangu hakuenda shule, alikaa 1 year kabla hajaingia secondary. Sasa ikafika mahali nikamwambia hapana, sasa hii imezidi. Wanajua tu wewe unapata pesa na unawahubiria. Sasa mimi nitaenda kwa huyo bishop mwingine nimuelezee. Senior bishop. Na ikaenda kwake. Alikuwa anasema nini kinazuia mtoto aende shule? Alikuwa ananiambia yeye hana pesa. Pesa yenye hata anapata mahitaji haimtoshi. But ikiambiwa aenda pahali fulani ukahubiri huko, pesa zitapatikana za kwenda. Akiambiwa nimekutuma pahali fulani, ataenda na hataki kufanya kazi nyingine juu yeye ni bishop. Huwezi muona na jembe akienda kulima. Hapana, hiyo si kazi si yake. Mimi nikaenda kwa mkubwa wake, nikamuelezea. Huyo akaniambia sasa, hebu nimuite, nimuulize kwa nini hataki mtoto asome. Akaitwa. Wakati aliitwa sijui venye waliongea. Juu hiyo bishop alinipigia simu akaniambia, hebu panga kwenye mtoto ataenda shule, atujue venye ataenda. Nikamwambia ni sawa. Nikatafuta shule na nikampigia simu nikamwambia mtoto ataenda shule pahali fulani. Lakini wakati nilitafuta hiyo shule nipeleke mtoto na nikapigia senior bishop, maneno ndivyo sasa ikaanza. Unaenda, unanistaki, sitaki kushomesha mtoto, nitamsomesha aje na nilikwambia ni pesa ninatafuta. Nikamuuliza mwaka mzima pesa hazijaitosha mpaka wa leo. Sasa huyu mtoto ataonekana aje na watu wengine? Washirika wako watoto wao wanasoma. Wewe mwenyewe usomeshi mtoto wako, utasema ni nini? Kumbe alikuwa ameambia bishop ati mtoto ni shule amekataa. Yeye hataki shule. But ni yeye hataki kusomesha mtoto. Mtoto anataka shule. Nikamwambia ni sawa. Si ulienda huko ukamwambia ati amenipiga simu akaniambia ati wewe unasema mtoto hataki shule. But ni sawa. Ameniambia nitafute nini? Shule. Nikatafuta shule na nikapata. Kupata ni sasa nikampigia nikamwambia nimepata. Akaniambia ni sawa. Ni pesa ngapi? Nikamwambia ni 5,000. Akanitumia 5,000. Nipeleke mtoto shule. Bwanako? Huyo bishop senior bishop. Huyu si anasema mtoto hataki shule. Sasa nikamwambia hizi ni pesa zimetumwa za shule. Nunulie mtoto uniform. Hapo ndio alienda akanunua uniform. Akaniletea. Na akaniambia wakati mwingine usijaribu kwenda kuniaibisha. Hii ni aibu unaniletea pasta kama mimi, mtu mkubwa kama mimi. Nikamwambia sasa wewe uko na gari hapa. Sio inakubeba. Si inawekwa mafuta. Kwa nini uweze kusomesha mtoto? Sasa ilikuwa ni kama mfurugano. Tukikaa tu hivyo. Ndivyo sasa nikaletewa mtoto. Huyu mama akakuja akaniletea mtoto akaniambia, "Huyu mtoto ni wa bwanako. Umchukue, umulishe, ujue venye mtafanya naye." Nikamuuliza mama fulani, "Si wewe ni rafiki yangu sana." Hebu tukae chini. Imagine hata sikuwa na vita. Wakati alikuja akaleta huyo mtoto. Sijui hata nini ilinishukia. Hebu tupe hiyo picha. Hiyo siku kulikuwaje ndio akuja kuletea mtoto? Ati alikuja akasema amejaribu kutafuta usaidizi kwa bwana yangu. Siku hizi hataki kumsaidia. Ndio maana ameleta mtoto. Sasa wakati alikuja juu ni mimi alipata, alikuja akaniambia, "Bibi ya bishop, huyo mtoto nimeleta hapa. Na ni wa bwana yako. Nimemletea mtoto hapa, juu ya ni bishop mlee." Mimi nilimuuliza mama fulani, "Wewe ni rafiki yangu sana. Sana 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 sana. Kwanza wa undani. Umeishi kuja hapa tunaongea mambo mingi sana. Leo hii unaniambia mtoto ni wa bishop. Aje." Mtoto alikuwa anatoshana kiasi gani? Alikuwa mtoto wa miezi 8. Miezi 8. Nikamuuliza mtoto umeniletea hapa aje? Mtoto mwenyewe mpaka ananyonya. Hapana, bishop atakuelezea. Nikampigia simu nikamwambia, "Hebu kuja nyumbani kama yuko mbali. Kuna mtu anakutafuta hapa." Kaniuliza ni nani? Hapana, kuna mtu anakuhitaji. Akaniambia sawa. Dakika kama 30 hivi nitakuwa nimefika. Akafika. Wakati alifika, mimi nilianza kucheka. Juu nilishindwa itaanza aje? Itamalizia aje? How akona mtoto nje? Wakati aliingia
uso ulikimwangalia uliona kama kuna hata hastuki. Huyo ni mtu mwenye hata hastuki. Mimi nilianza kucheka, nikamwambia huyu mgeni ni wako. Akaniuliza, akamwambia mama fulani ni umekuja. Yaani anajifanya hata ajui, hata ajui kama kuna kitu inaendelea hapo. Ako sawa. Nikamwambia huyu mama juu amekuja na ni mgeni wako, amesema amekuletea huyu mtoto. Mtoto ni wako. Si ameleta hivi pahali panastahili. Si ni kwa bishop. Kaambia kwani bishop analeta hao watoto? Watoto sasa, watoto wa kanisa utakuwa ukiletewa hapa. Sasa wewe mama fulani, wewe unafikiria nini? Unafikiria nini juu amekwambia amekuja? Sasa amekuja kwa bishop, ni watu wangapi wanakujaga hapa? Nikamwambia ni wengi, but hii nimeshindwa ni nini? Hakuna mwenye ashaikuja kusema ameleta mtoto. Asi ameleta mtoto. Nikamwambia sijui amekuletea mtoto. Si unielezee kumienda aje, ni nini inaendelea? Huyu mama akamrushia mdomo, akamwambia wewe acha kusema ati sijui nimekuja kwa bishop. Nimekuja kwa baba mtoto. Akamwambia ati bishop, you are bishop. You are bishop, unamletea mtoto. Mimi bishop wako. Unaniambia huyu mtoto ati baba yake. Ambia wewe uko na wazimu. Ambia mimi niko na wazimu. Mimi sina wazimu. Huyu mtoto nimelete ni wako. Bishop, wacha kusema ati unijui. Unanijua. Si tulikuwa tunaenda na yeye kesha. Si huyu mtoto si ni wako. Si tulizaa na wewe. Si tulikuwa tunaenda na wewe. Akasema mimi bishop. Mimi siwezi. Hata sijai fanya mambo kama hiyo. Unaona venye mama wanaletea watu maneno. Sasa mumeanza maneno. Na wewe mama fulani unamkubalisha aongee hivyo kwako. Mimi siwezi mpiga. Na siwezi muuliza swali. Nataka tu aongee hiyo maneno niweze hata mimi kufafanuliwa. Mtoto ni wako ama kunaenda aje? Akakataa. Mama akamwambia na wewe utanijua, huyu mtoto ni wako, nitakuweka kwa online. Utakuwa ukionekana kila mahali. Nikamwambia hata ukianza kumweka, wewe muweke. Juu sasa pale mmefikiana, unajua mlikuwa mnatupendana. Sasa hivi mmekosana, ndio mnakuja kuniambia. Na hata wewe hukuwa mzuri. Si ungekuja uniambia alikwambia hivi na hivi na hivi. Hujawahi kuja kuniambia. Sasa ndio unakuja kuniambia mtoto ni wake. Aliachanisha mtoto hapo. Turudi nyuma kidogo. Kwa hivyo wakati wewe ulikuwa unaachwa kwa nyumba. Alikuwa ananiambia ameenda kesha, but yes, si kesha. Hiyo wakati inakuwa ni kama hakuna kesha, lakini ananielezea kuna kesha. Alafu mimi siko nafuatilia ati mulienda kwa kina nani? Mulienda na kina nani? Juu ninajua hawa watu, hiyo ni kawaida kunaendaga yuko. So siku anaweza fikiria ati inaweza lala nje. Nilikuwa nafikiria tu si ameenda kesha. Si atakuja. Sasa siku ana maneno. So kesha ilikuanga kwa huyu. Kesha ilikuwa kwa huyu mama. Naye huyu bwanake ako Nairobi. Pia ameolewa. Nairobi. Ameolewa, si hata kuna watoto wengine. Bwana ako Nairobi. Sasa wanaenda kesha, wanaenda pamoja. Wakati huyu na yeye ni kama alipata mtoto, hakuambia bwana wake mtoto sio wake. Alimuonyesha bado mtoto ni mtoto ni wake. Na sisi wote ni washirika. Nyinyi wote ni washirika kwa hiyo. Wote ni washirika kwa wewe bwanangu, huyo mwanamke na bwanake. Sisi kanisa moja. Washirika kanisa moja. Mimi nilichukua simu nikampigia huyo mzee wake nikamwambia, huku kumewaka moto, nimekuja nimeletewa mtoto hapa chini wa bishop. Nashindwa ni nini inaendelea. Akaniambia ati mtoto wangu amekuwa wa bishop. Nikamwambia hata mimi sijui. Nataka hata mimi kuelewa na hii maneno. Akaniambia hebu nitakuja. Wakati alikuja direct. Hata alitupata tu na bishop. Bishop kumuona yeye habari yako, wakasalimiana, mzee akakaa chini. Akamwambia mimi nimepigiwa simu na bibi yako. Ati mtoto wangu ameletwa hapa. Ati wewe ni baba yake. Unaendelea nini? Akamwambia wewe hata mimi ni maneno nimesikia. Ati mtoto huyu ameletwa hapa ati ni wangu. Mimi baba fulani, mimi bishop, naweza kuwa hivyo. Akamwambia hata mimi sijui. But nataka hata mimi kuelewa juu nimestuka sana. Kitu yenye sijai fikiria bibi yangu anaweza fanya, nimeshangaa. Bibi akaitwa. Wakati aliitwa alikataa kukuja. Bibi ya huyu sasa wa Nairobi. Alikataa kukuja akasema hizo maneno ameachia bishop alee mtoto. Sasa bwana akauliza aje, ameleta mtoto na anasema mtoto ni wake na ameshi kuniambia mtoto ni wangu. Sasa walianza furugano. Bwanangu na huyu wakaanza furugano kwangu kwa nyumba. Wewe utaniambia kwangu unakujaga lini? Umepata mtoto aje? Hezi lete mtoto hivyo tu bure. Kuna kitu ili happen. Bishop walianza furugano, wakaanza furugano, hakubali, anakataa tu.
Sasa huyu mwanaume akamwambia, chenye tutafanya tutaenda DNA tujue mtoto ni wa nani. Kama ni wako ama ni wangu. Bibi naye akiulizwa, uliza bishop. Mtoto ni wake. Na kwa wakati huu at that point kanisa imejua hii maneno ama ni kati yetu ya familia peke yenu? Mimi nilikasirika nikaona hapana. Sasa hii sitavumilia. Siwezi lea mtoto na mama yake yako. Wakiwa na huyo bishop wanasema mtoto ni wake, si walee basi. Mimi nilipigia mzee mmoja wa kanisa na bibi yake nikawaelezea. Wakaniambia juu sasa huko ni kwa bishop na tunamtii, tutashindwa tutakuja aje. But hebu si ukuje kwetu tueleza hiyo maneno. Nikaenda nikawaambia venye imehappen na bwana yake amekuja lakini bado hawaelewani. Sasa bado tujajua ukweli ni gani. Sasa wakasema wao wenyewe watachukua hatua, waambie bishop mkubwa wamuelezee venye kuna happen. Ndivyo na yeye akuja amuulize. Wakati alipigiwa simu akaambiwa aende kwa huyo bishop mkubwa, bado huko alikataa. Anasema mtoto sio wake, huyu mama anamwekelea. Na hajawahi fanya tabia kama hiyo. Mtu mwenye anaheshimika hawezi fanya tabia kama hizo. Sasa si wakasema ikasemekana waende DNA. Ndivyo huyu mzee mwingine ajue ukweli. Na mimi mwenyewe nijue ukweli. Wakati DNA ilifanywa ilitoka kila mtu alikubali ifanye. Kila mtu alikubali. Sasa bishop hakuwa na option nyingine. Kwa sababu sasa hataki kufukuzwa kanisa. Hataki kushushwa chini. Atiambiwa sasa hayuko kwa kanisa. Ilibidi sasa akubali. Na alikuwa nakubali shingo upande akijua haiwezekani kuwa ni wangu. Inawezekana kuwa ni wa huyu juu bado si ni mume wake. Kwenda kufinywa DNA. Ndio maana alikubali. Ndio maana alikubali. Jota alikuwa sasa alikuwa ananisikiza vizuri sana. Mama fulani unaona mimi kana naweza fanya tabia kama hiyo. Kusema ukweli huyu mama ananiweka na ananiharibia tu jina. Ananiharibia tu jina. Na hii ni shetani imeingia hapa katikati. Unaona jua shetani venye wanaingia kwa boma za watu wanaharibu. Huyu ni shetani. Wacha nikwambie huyo shetani mwenye anasema ni shetani. DNA kwenda kufanywa, shetani si alijitokeza ni yeye. Mimi hata nilimwambia tu hapo. DNA si imetoka, simesema ni wewe. Shetani si alikuwa shetani, si shetani ni wewe. Hebu tupigie picha vile hiyo mkutano ya kuchanganua hiyo DNA venye ilikuwa. Ilikuwa na nani? Ilikuwa bishop mkubwa kuliko kwa wake. Na bibi yake na mama kanisa wa hiyo kanisa ya bishop mkubwa na bwana yake na wazee wa kanisa chachi yetu na mimi na huyu mama na bwana yake. Lakini katika hiyo kuchangia DNA ifanywe hakuna mtu mwenye alikuwa anaona kama ni serious. Ilikuwa inaonekana tu ni kama mzaha, ni kama ukweli huyu mama anataka kuharibia bishop jina. Na hata yeye akiulizwa anasema hapana. Kwa nini ulikuwa umenyamazia hizo siku zote kama ni ukweli? Ningenyamazia kwa sababu alikuwa ananisaidia. Na juu sasa alikosa kunisaidia, sijui sasa kwenye alienda. Ndio maana nimesema ni alee mtoto. Bwana yake anamuuliza sasa ulifanya hiyo yote. Mbona wewe ulikuja ukaniambia mtoto ni wangu? Singekwambia sio wako kwa sababu bado nilikuwa kwa ndoa. Nilikuwa kwa ndoa. Na ni nini ili happen ndivyo mchukuane. Sasa mama akaanza kuelezea chenye ili happen tulikuwa tunaenda kesha. Akaanza kuniambia ninakuwa mzuri, ninakuwa nimefanana hivi na hivi na hivi na mimi nikaingia na juu alikuwa na pesa, sikukataa. Ilibidi sasa nikulage pesa zake. Sasa ilichangiwa hapo na ikachangiwa mpaka bishop huu mkubwa kuliko bishop wangu alikuwa amekasirika. Akaudhika sana akamwambia sasa wewe ungekuwa mama mzuri, si hata ungemwambia kitu. Si ungeenda tu kwa mtu mwingine muelezee. Bishop ananiambia hivi na hivi kuliko kuja kuharibu kwa wenyewe. Sasa walikuwa wanaona yeye ni kama kuharibu anaharibu. Wakati sasa ilisemekana ni yake na mtoto ni wake, alikuwa anauliza aje. Sasa unaona ni kama mmeenda kwa daktari mkamchota kitu, ndio mtoto anaambiwa ni wangu. But direct ilitoka mtoto ni wake. Na alikuwa amekataa kabisa. Sasa bwana yule mama atasema namna gani? Wakati alisikia mtoto ni wangu, huyu bwana yangu, alimwambia unaona saa hizi venye tunatoka hapa, usiingie hiyo boma. Na usiai ingie hiyo boma. Huyu na yeye sasa bishop kusikia ati ameambiwa asiai ingie hii boma akamwambia mbona msukuze? Utamfukuza aje na hii neno yenye mmeenda kwa daktari mkampe pesa. Ikasemekana mtoto ni wangu. Sasa namfukuza aende wapi? Atakuja kuwa mkweli. Na wewe wakati ulijua sasa ukweli uliopo, ukweli halisi umewekwa kwa meza, ulisikia namna gani? Nilisikia vibaya. Juu hiyo miaka yote sijaitegemea ati anaweza toka huko nje na aende azalishe. Siku yeye atafikiria ati venye mtu huwa analala hivi unafikiria. Sikuwa. Nilikuwa naona yeye hata kama
kuna tu vitu tu nyumba ananifanyia haezi toka nje ya ndoa. Juu kwanza anaelimika, ni mtu wa heshima, ni mtu hata watu. Unadhani hiyo kanisa ilikuwa na watu kama wangapi? Na wewe kwa umesema mkulikuwa kanisa moja. Hakuna signs ulikuwa unaona kati yao wawili? Hakuna. Unajua sasa bishop ni mtu wa kupatwa na kila mtu. Kila mtu anataka kuona bishop. Nataka kuona bishop. So ungefikiria mtu. Juu kila mama nilikuwa na hata na bishop. Kijana niko na hata na bishop. Mzee niko na hata na bishop. So ungeona dalili ati huyu kuna kitu inaendelea. Hata haungefikiria hata siku moja. Hata kwanza tena iliniudhi ni huu mama kila dakika. Mama fulani niko na hii shida. Mama fulani tusaidiane. Ushirika tunaenda na yeye. Tunaenda kwake ushirika. Kwanza wakati alipata huyo mtoto, mimi nilienda huko na tukaenda na washirika, tukashika huyo mtoto, tukamtoa kwa nyumba ndivyo arudi kanisani. Na sijui ninatoa mtoto wangu kwa nyumba. Sijui. Yaani ni kama bibi wa pili. Ni kama bibi wa pili. Na haujui. Na sijui. Na ninaenda huko kama nimefurahia, alijifungua mtoto, nashika mtoto. Niko na furaha juu ashajifungua. Lakini kumbe ni mtoto ni mwili yangu na sijui. Na unasema alikuwa rafiki yako wa karibu kwanza. Wa karibu. Hata nikienda pahali nilikuwa namwambia. Na uniangalie mtoto fulani akitokea shule akuja kwako. Juu si yuko, nitamchukua kwako na anakubali. So usingefikiria kitu. Kumbe hata wakati huo washa kuwa pamoja, washafanya mambo zao, but mimi sijui, niko kuagiza tu. Najiuliza tu, nilikuwa tu najiuliza maswali wakati nilijua. Hii yote imetendeka nikiwa tu na sijui. Nikiwa tu na sifikiri kitu, na sifikiri chochote. Lakini ilitendeka tu. Sasa huyo bibi alifukuzwa na bwana yake. Si bwana yangu sasa sisi tukarudi nyumbani na tukaendelea, ikachukuliwa sasa bado mliporudi nyumbani bado ndoa yenu itakuwa tu normal vizuri. Haitakuwa normal. Juu sasa unajua mimi bado ni mtu. Na ile mtoto aliachwa ama alienda na mama yake? Alibebwa na mama yake. Nilisema mimi siwezi kana yeye. Nitakaje na yeye, mimi si mama yake. Kama akona hata na wakae na bishop, wajue venye watafanya. But mtoto kwangu no. Mimi nisiachie mtoto. Juu nitalea aje mtoto wenyewe na mama yake yuko uhai. Tena ananiletea mtoto sisi mimi tulikuwa na yeye. Si hata mimi hata niliwauliza, si hata mimi ningeenda nje na nilete mtoto. Si ningelete. But mimi sijawahi fanya hivyo. Kwanza nilikuwa namuuliza tangu manioe nikiwa msichana. Siku anajua mwanaume ni kusema nini. Yeye ndiye wa kwanza. Then anakuja kuniletea mtoto hapa ananifanyisha madharau kwa kila mtu. Ilibidi sasa tukirudi nyumbani, hatutaelewana juu sasa niliona hata kwenye ulikuwa unaheshimika, hiyo heshima imeenda. Hata kwa kanisa sijui venye kutaenda. Na juu pale kwa DNA kuna kitu bishop huyo mkubwa alisema tu nyinyi endeni nyumbani tutaonana. Next Sunday tukaenda church. Wakati tulienda church na tukahubiri, tukakaa church vizuri na yeye akakuja, lakini si yako na maneno anataka kuambia watu shirika. Alisimama akasema pastor bishop fulani atuiko pamoja na yeye wakiwa na mama fulani wako na mtoto kimoja. So katika kanisa amefukuzwa. Asionekane kwa hii kanisa, ameenda hivyo. Sasa watu walianza kujigeuka. Na uko kwa kanisa wewe? Na niko kwa kanisa. Bishop na bibi yake ako pale na wako na mtoto nje. Sasa waliongea badala sasa hata wanyamaze mtu afikirie kivi yake, ilikuwa ni kama kelele kwa kanisa. Ilibidi sasa mimi nijiepuke tu pole tu na watoto wangu. Niende. Ukaondoka hiyo siku? Niliondoka hiyo siku juu ni uchungu. Atina sasa kwanza walikuwa nasema na ukimuona sasa huyu bibi ya bishop na hata ukimuona hivi unaweza fikiria kitu kama hivi inaweza tendeka kwake. Na vile huwa wanatuongelesha hapa vizuri. Vile huwa wanahubiri hapa vizuri. Wao ndio watu wenye wanatuambia tukae kwa mfano. Hiyo mfano sasa mfano ni hii. Yaani niliongelea nao nikaona haina haja na siwezi ambia mtu vibaya. Cause makosa imepatikana na ishafanyika. Wacha tu niwachane na wao mimi niende. Ikafika sasa mahali hata washirika wenyewe walikuwa wanakuja kwako, sasa hakuna mwenye anaweza tembea. Unajua walikuwa wanakuja kuomba mawaidha kwako. Wewe mwenyewe umewaangusha. Wataomba nani mawaidha? Sasa hata wanaona wewe ni mtu bure kwanza juu hata wewe. Kwanza hata wanaume walikuwa wanasema kumaanisha bishop huwa anatukulia mabibi zetu huko. Yeye huwa anakula huku mabibi zetu. Kwa hivyo ukienda kazi hata kuna mama aliambiwa, "Hebu nikuulize, kila saa unaniambia unataka kwenda kwa bishop, unataka kwenda kwa bishop." Kumaanisha hata wewe kuna kitu na bishop. Huyo bishop ni mtu mwenye hata si mtu wa maana hata kidogo. Hata nimesikia aibu sana. Yaani maneno ikaongelewa. Ikafika mahali baka nikaona hapana. Sasa hii hata imezidi. Unapatana na mtu ukimwambia hawezi kukusalimia bwana asifiwe.
anakusalimia habari yako. Lakini mbeleni alikuwa anakuambia Bwana asifiwe. Sasa wewe utajishuku. Unajishuku wewe ndio mwenye makosa, lakini sio wewe. Unabeba msalaba ya makosa, lakini sio ulitenda hili jambo. Kuna wakati tulikuwa na matanga. Nikasema wacha niende matanga juu mimi ni wa kijiji. Wacha nikuambie. Hiyo matanga ukienda unakaanisha na mtu anakuondokea. Really? Anakuondokea. Juu hataki hizo stori zako, hataki. Yaani msalaba yake ya bishop ni mimi niko nayo. Na nimekuja huku kwa matanga kama kawaida tukaanisha hapa na watu, lakini wanataka waende na hapo wakae tukundi waongee hiyo maneno juu watu walistuka. Wakijua penye huwa wanamuona, vile huwa naombea watu kwa kanisa. Unajua sasa kwanza kanisa za Wakorino. Niseme hivyo tu kwa kamera, zinakuwa ni kama mbaya. Cause zinajulikana, kuna huduma huko, watu huenda huombewa kuponya. Huombewa, mambo inatendeka. Then mwenye kukuombea ndicho huyo ako na mtoto. Sasa unadhani hiyo kijiji nitaka aje? Nilikaa tu, nikivumilia tu na watu. Nikisema niende kibarua na watu unasikia, ni kama unakatakatwa. Unasikia fulani yako na mtoto, hata mtoto wa fulani ni wake. Kwani wa bishop huwa anazalisha nje. Chenye hata ilikuwa inaniudhi ni jina bishop, hata hali yangekuwa inaitwa pastor. Unajua jina bishop ni jina kubwa. Ni jina inaelimika mpaka kwa kanisa zingine. Huyo mtu hata kukiongea huwa anaambiwa akibishop wetu, pastor, yani yeye anaanziwa kusalimiwa na wengine. Then ndio huyo ametuangusha. Sisi tulianguka hivyo. Kanisa ikaanguka hivyo, ikapewa watu wengine. Sasa nilikuwa naenda tu kanisa niende tu. Lakini hata nikienda bado sitatoka huko na amani. Juu hata huwezi simama mbele ya watu waambie mimi nimeokoka ama nimefanya nini. Inabidi utulie tu kwa kiti. Hata kukiitano aje. Nani ako na ushuhuda? Si unajua mtu anaambiwa nani ako na ushuhuda? Wewe mwenyewe unaamuka, unatoa ushuhuda yako yenye Mungu anakutendea. Huwezi sasa amuka. Juu tuamuka uambie nani Bwana asifiwe. Na hakuna wa kusema amen. Hakuna hata mmoja. Itabidi tu wewe utulie, kanisa iisha, utoke tu uende zako na usiendanishe na watu. Juu utasikia mtu amekuuliza, na bwana yako siku hizi ako wapi? Ama siku hizi anafanya nini? Ni maneno tu ya kukukera. Ni maneno tu ya kukukera. Na nikikero nikienda bado kwa nyumba, sitakuwa na amani. Juu kwanza nikimuona nikijua yeye ndiye amenifikisha hapo. Sasa na bado wako kwa nyumba. Na bado wako kwa nyumba. Sasa aendi mahali. Hata ilifika mahali nikamwambia, "Si ufanye hivi, si utoe hiyo kiremba basi. Itoe tu kwa bila, ndivyo hata watu wajue wewe ni wa aina gani. Kuliko hii yote utafanyisha huko." Hata nikwambia kaniambia, "Hii kiremba hii kama nitatoa, sitatoa juu ya kuambiwa na mtu. Nitajitolea mimi mwenyewe, na nitaenda pahali pengine nifungue kanisa." Hawezi enda kwa mtu amwambie nipe kazi ya kulima. Anaibika. Hana pesa, hana nini. Na gari bado wako nayo. Gari imekwama hapo, haina mafuta, haina nini. Ikaitwa mtu mwingine akauzua hiyo gari. Hizo pesa za gari hata siwezi kuambia kwenye zilienda. Juu alikaa ni kama mtu mwenye sasa amelaaniwa. Akona ameuza pesa za gari lakini huwezi ziona. Namuuliza, "Jiulize sasa gari ulifanya nini nazo? Wewe usiniulize maswali. Kuna gari tulikuwa tumenunua na wewe." Ikakuwa sasa tumekuwa rudeness kwa nyumba. Sasa hata ile kunyenyekea nilikuwa namnyenyekea imezidi, sasa hakuna haja ni kunyenyekea. Heri tu nikwambie kweli, juu umeiuza, umefanya nini? Na umetenda nini? Juu uliangusha kanisa na Mungu, umefanya nini? Na wewe ndio ulikuwa mtegemeo. Sasa tukakaa hivyo. Wakati tulikaa, pesa za gari zikaisha. Zikiisha, hivi sasa alichukua document akaficha. Nikatafuta sizipati, nikasema ni sawa tu. Lakini sikuwa nadhani ati ataweza kuuza hiyo shamba. Mimi nilikaa tu nikijua na nioniondosha, labda ameniondoshea nisifikirie mimi nichukue nitoroke nazo. Juu bado hali yetu ilikuwa mzuri. Tukakaa wakati sasa nilikuwa na mimba ya huyu mtoto mdogo. Nikajifungua mtoto. Wakati nilijifungua hakunisaidia hata kitu. Hata nini. Nilipigia mama yake simu nikamwambia, "Huku kuko hivi na hivi na hivi na hatuna chakula." Mama yake akaniambia, "Wacha nikutumie chenye niko nayo na nikupeanie chakula angalau mpate kitu ya kukula." Lakini mama yake alikuwa anajaribu kumuongelesha sana na kumuuliza shida yake ni nini. Mbona wewe wakati unaenda kujinua ndivyo unajiharibu? Hakusikia mama yake. Hata kwanza alimuuliza, "Sasa unaniingilia maisha yangu, si wewe uko na maisha yako? Si wewe ulinizaa?" Wakati nilichukua ID, mimi sio mtoto tena. Wachana na mimi. Sasa mama yake akaniita akaniambia, "Sasa mimi hata nikikutaka kukusaidia ama nikufanya nini na hasikizi mtu na hataki kusikia. Tuachane na yeye
ataona dunia pahali itamfikia. Itamfikisha. Pahali dunia itamfikisha. Sasa ndivyo alienda akauza ile shamba. Wakati aliuza hiyo shamba, mimi sikuwa najua ati shamba imeuzwa. Nilipatwa tu na watu hapo na gari. Akaniambia habari mama mzuri. Mko aje? Tuko salama. Sasa tumetaka kupea notice hii shamba tumeuziwa. Na nani? Atolewa majina yake. Nikaona yenyewe huyu ni yeye ameuza mpaka ID yake. Nikamwambia sasa ameuza shamba, sasa sisi twende wapi? Na ako wapi? Sisi hatujui kwenye yako, but shamba ni yetu. Nikamwambia sasa na hii nyumba nitaifanya nini? Nibomoe. Usibomoe kitu, tulibageni kila kitu. Hapo niliudhika sana juu hizo mabati nyingi ni mimi nilichangia. Na saa hizi zimeuzwa. Nilianza kujiuliza sasa mimi nitapeleka watoto wapi? Ama nitawafanya nini? Nilichukua watoto kwanza nikaenda na wao kwa mama yake, nikamwambia nimepewa 1 week. Chukua hao watoto ukae na wao. Niweze kujua hii 1 week nitaenda wapi. Wiki moja hata kama ukipewa utatoa wapi pesa za kwenda kuhama? Alikuwa ametoka kwa nyumba. Alikuwa ametoka kwa nyumba na hapatikani, hata simu haingii. Muda gani hivi? Muda wa 2 weeks. Simu haingii, ukijaribu kumpigia haisiki. Lakini ilikuwa inanionyesha trade call hiyo nikipiga imefunguliwa na imezima. Imefunguliwa na imezima. Nikajaribu kumpigia simpati. Akili zikaniambia labda anafunga simu hivyo juu huku kumesota na hawezi enda kibarua huku kwa mtu. Ameenda na huko kutafuta kazi. Mimi nilipatwa na watu. Shamba ishauzwa na vitu zimeenda zote, sina chochote. Heri hata tu nirudi kwetu, nione kama angalau sasa nitaweza kujiinua tena. Na nifikirie nione kama labda atakuja aliuza shamba, atakuja niambie niliuza shamba sasa tuende pahali fulani. Sikumpata. Nilienda kwetu nikamaliza mwezi mmoja nikaona hapana. Huku na hapo nyumbani juu nimeleta watoto, bado ni stress. Wazazi wangu si eti wako na uwezo, nimekuja hapa na watoto, sina nini, sina chochote. Niko na dada yangu hapo amezalia hapo, tutaishi aje wako na watoto na mimi niko na watoto. Nikahama nikarudi kwa plot. Wakati nienda kwa plot sasa nianze maisha mengine ya kulipa nyumba. Sijawahi lipa nyumba miaka yote. Sijui kulipa nyumba. Nimelipa nyumba miezi kadhaa yenye sasa hata ilikuwa mzito. Mwisho wa mwezi unajua tu kila mwisho wa mwezi unatakikana 2,000. Kila mwisho wa mwezi unatakikana 2,000. Hii pesa ni ya kibarua, watoto wanataka kukula. Hakuwahi fikiria hata juu niliuza hii shamba na tulibai na yeye. Wacha hata pesa nimwekee kiwango fulani na niachane na yeye. Sikuwahi sikia. Mimi wakati nilikaa nikaambiwa na mama tu mmoja Mkorino. Sasa nikuambie kitu moja. Ule bibi na huyu bwana wako ni kama walichukuana na wakaenda. Saa hizi wako kimoja tunawasikia saidi za engineer. Akamwambia engineer nichukue mguu niwapate huko, nikaona hapana. Nitaenda kuuliwa huko. Juu sasa sijui wako na mpango gani, ni kama washaoana. Nikapigia huyo bwana mwingine simu nikamuuliza huyu bwana wa huyu bibi yako wako wapi? Akaniambia yeye hajui na hata hataki kumsikia. Nikamwambia sinasikia wako engineer na bwana yangu ndiko wanakulia maraha zao huko. Akaniambia hata kama wako huko, mambo za bishop, mambo za kanisa, mambo za watu wanaitana na kanisa, hataki kusikia kitu. Juu kama ndoa yake imeharibika juu ya bishop, yeye hataki kusikia kitu. Akamwambia ni sawa. Mimi nikakaa huko nikaona hizi hata ni maibu kubwa sana. Wacha mimi ihame Karate nikuje side za Kayole. Hapo ndio nilikujia Kayole. Kayole wakati sasa nilikuja siko stable. Nimehama, nimekuja huku mimi ni mgeni. Sijui nani wala nani. Nimekuja tu nimetafuta nyumba, nimehama, nimeleta watoto huku. So unajua sasa ni maisha mengine sasa umeanza. Ujuani na mtu tutaenda pale kwa duka kumwambia nisaidie na kaunga. Nitalipa kesho ama nini. Sasa nikatoka kwa mama mwingine nikaka hapa Mandazi. Kaanza kumuulizia kuku naenda aje naweza pata kibarua. Ukisikia pahali kibarua unaniitia. Sasa mimi nilianza kujulikana hivyo, kuitiwa kibarua. Kuja unifulie hata saa zingine unapata ninafua mara 2 kwa watu. Nafua huko asubuhi, saa 8 nafua huko. Unapata mwingine anakuambia hebu kuja kwa nyumba unifanyie kazi ya nyumba, then baadaye uende huko kwingine ukanda kwenda. Hivyo. Sasa nimezoea juu niko na miezi 5. Nimezoea huku, juu nimejiona na watu kadhaa, ninaitiwa kibarua ninaenda hivyo. Sasa sasa shule ilifunguliwa jana. Huyu mtoto mwenye nimekuambia kwa shule nilikuwa nimenunua uniform. Nikaona hakuna haja nimweke hapa kwa nyumba na nilikuwa nimeenda bedroom nikaongea na headmaster na akaniambia nimletee watoto. Mtoto mmoja wa primary unaitishwa 6,000 huko. 63 na mwingine 63 yako kwa standard Kenya umeona kwa grade 2. Sasa nikapata za huyu mmoja wa 5. Nikasema huyu kwanza aende. Nibaki na huyu niking'ang'ana na huyu. Na hako kasichana na hako nikajipanga na hako kakaenda shule ka form 1. Sasa nimebakisha huyo kijana na haka kasichana kingine kadogo. Hako katoto kingine sumeno ni kadogo wako.
Sasa Elizabeth, hapa ndio unaishi. Ulikuwa na nyumba ama tuseme nyumbani. Nyumba na shamba ulikuwa unalima. Unakop aje kutoka hapo na unajua si kwa kutaka, si kwa hiari yako, unajipata kwa situation kama hii? Hii situation ni mbaya. Mtu mwenye alikuwa amezoea kuishi kwake. Na kila kitu uko kwako, uko stable. Hata kama utapika na kuni ni kwako. Uko sawa, yani sikuwa na hiyo mashida mingi. Lakini saa hizi niko kwingine. Mimi ni mtu wa kurent. Nilikuwa na hizi vibaya. Juu sikuwa iamini, hata sikuamini by the way. Ati niamini sasa ni siyuko kwangu, niko kwa plot. Nyumba yenye nilikuwa naishi hata kama ni ya mabati, ilikuwa inanisaidia. Juu hii pesa yenye nilipa nayo nyumba, ningekuwa huko hata kama angeniacha, aende na niacha tu na shamba. Aende na sirudi, ningekuwa sawa. Juu nitaenda nitafute unga yangu, nikuje nipikie watoto. Hata nikikosa pesa ya makaa nitapika na kuni. Hii nyumba siwezi weka kuni kwa wenyewe. Inabidi utafute makaa, ukuje upikie watoto wako. Makaa yenyewe mkebe ni 70. Hebu imagine umeenda mlipo 200, utanunua unga na makaa, ununue mboga, kila kitu. Saizi ni kununua. Mpaka maji ni kununua. Huko siku ananunua maji. Tulikuwa tunaenda tunachota kwa mtoni. Saizi huku hakuna mtoni, ni kwa plot. Maisha imekuwa ngumu. Na hata sijui niseme nini. Sijui. Juu miaka yote nimeishi kujua niko kwangu, sina hizo mastress mingi. Nikienda hapo nilime, nitapata tu viazi. Nitatoa mahindi nikuje nipikie watoto. Saizi sina hiyo shamba. Siwezi lima mahali. Sina pahali pa kuchuna hata tumboga ama kitunguu. Naanzia kitunguu sasa, namalizia maji, makaa, kila kitu sasa ni kununua. Wale watu ambao wanatutazama wanauliza, wakati mwingine unaweza pewa leo lakini kesho hutapewa. So ni kazi gani ambayo wewe unaweza fanya ya tuseme ya biashara ama kitu kama hicho? Hata kama ni kibanda ninaweza fanya. Ama kazi ya kuzurusha manguo, ama kaduka. Mimi hakuna kazi yenye siwezi fanya. Hata mtu kakiwa hapa anipee kazi ya mikono nitafanya. Kazi nitafanya vizuri sana. Ndivyo niweze kuendelesha hao watoto. Unajua siwezi ishi kwa kusema nipe. Kweli. Siwezi ishi hivyo. Nataka hata mimi nikuwe mtu stable. Niweze tu kulea hao watoto. Angalau wainuke na nikuwe. Tulipoanza nilisikia wewe ni mtu anaweza kujipanga. Manake ulikuwa una save 100, unakula 100. Hivyo mpaka mkaendelea vile mliendelea. Kwa hivyo I think kwa hivi sasa wewe peana nambari yako ya simu, kuna wale watawasiliana na wewe. Ndio hata kama ni wao watoto waweze kurudi shule. Namba yangu ya simu ni 01 14 914 946. 01 14 914 946. Elizabeth Wanjiko Mboro. Elizabeth Wanjiko Mboro. Pole sana mama kwa yote uliopitia. Sasa watoto wote ni responsibility yako peke yako? Peke yangu, na hakuna mtoto mwenye anaweza jitafutia hapo. Wote ni below 17? Wote ni below 17. Huyo mdogo ako na 2 years na nusu. Pole sana kwa yote uliopitia, lakini tuna hope kwamba tukishafanya hii interview mambo itabadilika kidogo. Angalau uweze kusimama, ndio manake uko na bidii uweze kuwalea. Sasa maneno yako ambayo unaweza elezea watu wanaopitia yale unapitia wewe. Manake umesema pale kanisani walikuwa wanasema kama hivi ndivyo iko, basi inaonekana ndio mtindo. Ni unaweza waambia watu wanaopitia mambo kama yako nini? Naweza waambia ukiwa umeolewa na pastor si kufika. Unaweza olewa na pastor uone uko na mchungaji ati umefika. Hiyo si kufika. Hao watu wanateseka. Mabibi za mapasta huwa wanateseka sana. Juu wewe ukiwa huko nje unamtii na unaona ni mtu wa maana, lakini hujui chenye inatendeka kwa hiyo boma. Usimuone hivyo ati uone ati wamekaa vizuri. Hapana. Watu wako na mashida. Na hiyo wokovu mtu anasema mimi nimeokoka, ninavumilia juu nimeokoka, inakufinyilia sana. Juu kama si wokovu ati nimeokoka ninajifinyilia, labda ningeongea na mtu na angenisaidia. Lakini juu sitaki mambo itoke nje juu nimeokoka, inakufinyilia. But tunaomba tu Mungu. Na najua tu Mungu, hii ni mtihani tu. Hii ni mtihani, na ni mtihani kidogo tu. Nitapita. Na nikishapita najua Mungu tu huinua. But naweza waambia
wazidi tu kuombelia wengine. Ukiona mtu na hapo nje, mkumbuke tu na maombi. Juu ujui yenye anapitia. Unaweza muona kwa barabara ni msafi sana, ako sawa, uone ni kama amefika, lakini ako na mashida mingi sana. Wazidi tu kutuombea. Asante sana Elizabeth kwa wakati wako. Na tunatumai kwamba mambo itabadilika kuwa mema zaidi. That is Elizabeth Wanjiko's story, and she has gone through it all, even as a pastor's and a bishop's wife. And I hope you've learned a lesson or two, even from her own advisory words. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you so much for your support, to the guests that we feature, and as well as this channel. Until next time, bye-bye.